sipi. Karibu kabisa. Karibu. Unaunga? Naunga labda ngumia kilo ngapi? Unaweza kwa kilo? Ndio. Unaitwa nani? Kwasta. Kwasta peke yake. Yeye ndio mnatafutwa. Na nani? Unauza kwa kilo. Basi sawa. Wewe brother hata mimi hujauliza. Hey, miss to me. Oya. Unajua nyingine bwana. Oya. Moyo wangu mzenu taratibu tazoea moyo wangu moyo taratibu mama saiza te salama bibi habari yako ya biashara salama karibu karibu Unaunga wewe upo. Kwa jumla wale jareja. Wewe unauza duka kwa jumla? Ya, mimi si mfanya biashara. Ni ndio mnatakiwa nyo fanya biashara. Unaitwa nani jina tafadhali? Wewe unataka unga au unataka jina langu? Nataka jina kwanza. Jina langu la nini? Nataka jina kwanza. Tunauza unga. Jina langu? Eh. Tutala AKA Manyaunyao. Tutala Manyaunyao. Ya. Kwa jumla duka kwa jumla unauza? Eh, nataka roba ngapi? Roba. Kwa viroba? Ya. Wewe wewe. Nimezunguka huu mtaa mzima huu. Maduka yote wanauza unga. Unga. Bwana mimi hata ninao. Eh? Na unga unga. Unao? Leo unauza unga? Eh, upo unga. Kama tunasimwa, kama tuna maji hapo. Jina lako tafadhali nani? Mwanangu ile jina sensa au vipi? Eh? Wauza unga. Jina lako tafadhali nani? Jina langu mimi. Eh. Haya, perfect boy. Perfect boy. Kumbe na unauza unga. Ah, unga mbaya mimi nauza sio biashara yangu. Kumbe na unauza unga. Mimi ndo nauza. Ndio mnatafutwa. Yaani hata maji sitaki tena. Sasa wewe simuniagizia maji. Sasa leo ndo atanikoma. Yaani lazima nipewe cheo. Wanauza unga mtaani kwetu. Ebo. Ah. Eh, mheshimiwa? Eh, sasa hizi? Eh, safi tifu hapa naongea tio hapo. Eh, sasa kuna wale wauza unga wa mtaani kwetu na majina yao. Eh, hapo wa kwanza kuna huyu Mkwasta, yeye anajiita Mkwasta. Wa pili kuna Chotala Manyaunyao. Tena huyu anaonekana muuzaji kabisa huyu. Huyu wanne, watatu watatu. Anajiita Perfect Boy. Eh, yani huyu sio dukani tu, hata kwake na kujua na kupeleka. Ah, okay. Eh. Kwa hiyo anauza unga sehemu gani? Madukani, maduka yote hayo wote watatu. Nimekwambia mimi sihitaji wauza unga wa madukani. Eh? Sihitaji wale wauza unga ambao hawahusi katika nchi hii. Eh? Asante kwa ubaguzi sasa. Asa wana tofauti gani na kina Wema? Eh? Wana nauza unga na anauza unga sasa. Wana kwa uza unga gani? Ambao hawaruhusi katika nchi hiyo Tanzania. Asa na asa nauza unga? Madawa ya kulevya. Huo ubaguzi sasa. Huo ubaguzi sasa. Hapo mimi nimepata kazi. Nimesweat kweli mpaka kuwapata hao. Asa kwanza leo sipigi simu kwa makonda au kwa madereva. Eh? Huu vipi?